Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Katibu Al-Haji Muhyiddin Juma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Baraza Taifa, kakangu Sheikh Hamis Mataka, Mheshimiwa Bwana Kitogo babangu kazi wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Hamis Sheikh Hussein Hafif, katibu wa baraza na wanahabari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaendelea kumshukuru kwa sababu yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa katika hali zote, lakini pia baada ya kumswalia na kumtakia rehema kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi niseme kama nilivyozoeleka mara nyingi, mtu ni maneno na vitendo, na vinavyothibiti na vinavyopimwa siku zote ni vitendo. Kwa hiyo sitokuwa na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiyo aliyopanga haya leo Walidi Al-Hadi kuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam akikabidhiana na ndugu yake kipenzi Sheikh Al-Hadi Musa Salum aliyokuwa kushoto kwangu, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe maqdir yakun, yaliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa. Lakini neno kubwa la kusema ni kwamba anayenipisha ni shekhe na anayekuja ni shekhe. Hili ni jambo linatakiwa liingie katika vichwa vya watu wengi, na nyinyi wanahabari katika kuandika habari zenu hizi msiandike kwamba wamekabidhiana asiokuwa shekhe na shekhe, ili mtusaidie katika jamii huko wapate kuelewa hawa wawili waliokabidhiana leo. Huu ni utaratibu tu, lakini siku zote Uislamu mambo haya yapo. Kuna kitu kinaitwa khalfia, hata mitume iko zaidi ya mmoja. Alikuja mtume wa kwanza mpaka wa mwisho, idadi inasema takriban 120,000. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambao wote kazi yao ni moja tu, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, kasaidiane juu ya wema na kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala watu wasisaidiane katika madhambi na kufanyiana uadui. Kwa hiyo mukabadha wa hapa ni ule wa muawana, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Lengo ni moja tu, kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, chini ya uongozi wa mzee wetu kipenzi chetu Al-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa maelekezo na miongozo yake. Ni kupeana kijiti katika hilo, kufanya kazi ya Mungu iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mzee wetu, na ile dhamira yake kubwa ambayo ndiyo nitakayosimamia mimi: jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo tunakwenda katika kujitambua zaidi, tupate kubadilika, kuishi kwa weledi zaidi kinyume na mazoea. Wa maalaina ila balaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.